Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaliteni upishi wa kupika kuku wa pilipili manga mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubofa kengele itakaokuja ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji mafuta vijiko 4 ama 5, kuku nusu kilo aliyooshwa vizuri, maziwa ya mtindi robo 3 kikombe, maji kiasi, pilipili manga kijiko kimoja kidogo mpaka kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula, bizari kijiko kimoja kidogo, mdalasini vipande 5 ama 6, karafuu vipande 5 ama 6, kitunguu maji kikubwa na dania ama kotmiri kwa jina lingine. Katika pani yako utaweka mafuta, kisha fuatilia na mdalasini na karafuu vipande 5 ama 6 na ukoroge kiasi. Alafu utaweka kuku wako uliyemkata kiasi kama hivi ili aive ndani vizuri na umpike kwa dakika 3 hivi. Alafu utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa na ukoroge na kisha funika apikike kwa dakika 3 mpaka 5. Na kisha nyunyiza chumvi kiasi chako na ukoroge vizuri na uache kuku aendelee kupikika. Fuatilia na kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na uchanganye vizuri na kisha umpike kuku wako mpaka abadilike rangi. Kuku wako akishabadilika rangi utaweka bizari zilizotwangwa kijiko kimoja kidogo na kisha weka pilipili manga kijiko kimoja kidogo mpaka kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri. Kisha utaweka maziwa ya mtindi kikombe nusu na ukoroge vizuri na kisha funika uache kuku endelee kupikika mpaka maziwa yakauke. Alafu utaweka maji kidogo kidogo takriban kikombe robo mpaka kikombe nusu na ukoroge na kisha funika uache kuku apikike mpaka aive na maji yakauke. Kuku wako anatakikana ameiva kama hivi na kutoa mafuta na kisha mkoroge kwa dakika 1 ama 2. Na mwisho kabisa utaweka dania ama kotmiri kwa jina lingine na ukoroge kiasi cha dakika 2 ama 3 na kuku wako wa pilipili manga yuko tayari. Majani ya kotmiri yakishonywea na kupikika kama hivi basi kuku wako yuko tayari na andaa kwa sahani. Na kuku wangu wa pilipili manga yuko tayari kama unavyoona katika video, ni mtamu, mtamu sana ajabu. Unaweza kutolea kwa wali, ugali, chapati, mahamri ama kitu chochote upendacho na enjoy kuku wako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunfollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.